Hi guys, Doris Moto here, na niko excited sana kukuwa na Benachi. Hi. Hi, how are you? Fine, unakaa poa. Tumemat. Valentine's mapema. So, una feel aje kusi event? Hi, na feel poa. Feel so amazing kwa event kama hii. It's been long, it's been a minute. And I'm so happy kuona Moji amefanya kitu kama hii. Inatu accommodate si wote. Unaona wasi wamekuja for the gospel band. Si ndio? Yeah. Inanifanya nisikie poa sana, inatupea hope. Even kwa wasi wa mtaa, you know. Gospel song. Kweli. Alafu squeezy unaweza note kitambo gospel ilikuwa everywhere kwa airplay, but squeezy kuna yani haiko sana. Una feel ni nini inaweza fanywa? Nini inaweza fanywa? Yeah, so I don't know you speak of kitambo, but the thing ni kama itezi kwa radio, then ni ma presenter or how I say radio ma DJ, you know, because si tunatoa content. Content is there. Kuna so many singers that wanaimba wanatoa gospel every time. Nikisomea listen ref. So ni hao tu wanafaa wacheze, warudishe on airplay. Basi wamtoa wapate Mungu, si ndio? Yeah. Na wasanii wengi kuna venye wanatoka gospel wanaenda secular. Unaweza waambia nini? Hizo ni decisions zao. Me, I'll speak for myself. Mimi nitakuwa mwana Mungu forever because najua penye Mungu amenitoa na najua purpose yangu ni gani. So ukiona msema ame make decision ya ku crossover, ako na reason zake which I can't judge. I'll stick to my purpose because view yangu na yake ni different, but at the end of the day sini watoto wa Mungu na Mungu atatujudge individual. So in short, wewe hauwezi toka gospel? Mistoki. Sihami. Aye, mistoki. Unaweza sema kuna difference gani between industry ya US na ya Kenya? Difference ni kubwa sana, you know, kama ni gospel inaimbwa inachezwa everywhere. Kama, you know, gospel is all over because wamepeana hiyo platform. Hakuna kukazia, sijui ati wase wa gospel. Wase wa gospel wamefanya nini? Tunaimbia tu Mungu. Mtu mwenye alienda, ajaenda na gospel. Alienda mambo yake, gospel inabaki ile ile. Mwaget, gospel ni ile ile. Tulikuja kwa dunia, tukaipata. Tutaenda, tutaiwacha na wenye watakuja, wataipata. So gospel iko. So umeshika. So, but the difference ni the platform is different. Venye wase wana appreciate the gospel singers and the content. It feels so good than venye hapo umesema kitambo kwa mchezo wa gospel na sahi aziko on air. Hapo kuna difference kubwa. Mwanake was such a big hit. Me personally, it's my favorite song, one of my favorite songs. So 2023 unatupangia nini? Hey, 2023 kwanza nimeanza na yenye inaitwa Nashukuru. Alafu after Nashukuru kuna album ina drop. Zote ni ngoma mzuri. Pate za Mungu, yani zenyewe. Sasa mtatupata pata, wacha tu venye mnasema siji gospel. Si wanasema anga siku hizi ya TV, si lazima TV, si pia nyi muko online. Yeah, mtatupata tu online, tuko. Ukuja YouTube yangu niko, kenda YouTube ya Moji tuko. Sisi tuko. Sawa. Yeah. So thank you so much for your time. Mm-hmm. Asante sana, na appreciate. Anashukuru. Thank you.